right now, right? We thank you, Jesus, for this far that you have taken us. It's a video shoot in Tigane by SBJ coming like an aeroplane. Original and serious. On this, we are sitting here waiting for you. Yeah, man, yeah, man. And your praise, Matt, yeah? Ah, Nelly Abusi ama maneno hapa. Baba. Ndio mimi nilikuta maneno. Na yemesi. Mbona mimi anaomba mosi? Ni sina. Inakuaje twangu? Hiyo I'm talking to you man, she's okay to talk that. This you know I was. Yeah man, kama unaviona tuko kwenye location ya pili hapa, ready to shoot something. Kutoka kwa mwanangu hapa, mdogo wangu SBJ, you know. Kwa hiyo tunahitaji sana support yenu nyinyi kama fans wetu, kwa sababu nyinyi mnasababisha tuko hapa na nyinyi mnasababisha tunafanya kazi nzuri. Asante sana. Yo, the super producers. Sema maneno mwanangu, sema mwanangu amewahi kwenye misheni yenyewe. Aha. Unapiga kama vipi kitu itakuwa fresh yani? Au sio? Shanelewa. Sema baba. Unakwaya? Mambo mimi nishasema. Noma sana. Sema maneno kaka brother, unafanya nini? Tunatarajia nini kutoka kwako? Dance moto sana. Mutaua hii kitu. Hawa ni wazito wazito wazito. Safi. Ni mendela wanatesa mbaya. Note, note. Ngojea kuona yani kwenye media, msingi. Yo. Ya man. Safi. Mimi ni kijana, ambaye nimementa mimi kama si ndio naendelea. Kuja mawa. Sasa akiwa huko. Hawa ni warembo wa Tima. Tima. Ntigane nchini na Yesu. Yaani leo kuna tesa, sema maneno. Mnachekiaje hii video? Tiga Yesu. Inaweza iwezi. Inaweza mbaya sana. Yaani tunatarajia nini kutoka kwenyu? Tunatarajia ile dance inaitwa kuo. Kuhodi. Noma sana. Ama inakuaje dadangu? Inakuaje? Hii itakuwa inatesa vipi? Inaweza? Itaua. Soma. Najua mtaua bwana. Inasoma sana. Uja nani hii? Ati don't work. Baada ya sisi wanga tunatoka shoot, tunafanyanga kitu inaitwa kurudisha sukari chini. Huyu ni papa anarudisha sukari chini ama inakuaje? Rocky logo, Rocky logo. Aende paende. Hii ni appetizer. Rocky logo yai. Dante, oh, unasema nini kuhusu maneno? Ah bana, sukari kwanza. Ngori maneno. Kama kabisa. Hiyo. Inaweza iwezi? Inaweza. Wapi wapi? Etio. Hii inaitwa team SPJ. Kama logo moja kali sana inajulikana kama SPJ. Saved by Jesus. Yeah. Na ondoa hii. Ondoa hii hizi.